Representative Mheshimiwa Florence Jematiah, karibu. Asante sana Mheshimiwa Rais. Mwanzo nataka kukaribisha hapa kwetu Kimalel. Mimi ni mkazi wa Kimalel. Our governor na viongozi wote ambao tuko hapa tunasema asante kwa kuwa wewe umetusaidia kila mara kwa hii maneno ya kuuza mbuzi. Your Excellency, wenzangu wameshaongea. Wametaja mahitaji mengi. Mimi ni mama county na kazi yangu aswa ni kushughulikia social life, social security, miundo mzingi ya wananchi kama wamama, vijana pamoja na watoto na watu walemavu. Asante sana kwa Asla Fund kwa sababu hivyo ndio mwanzo ya serikali yako imeanza kutekeleza kazi ya kusaidia Aslas na wananchi ya chini. Your Excellency, mimi nilichaguliwa kupitia maneno sana ya ukosefu wa usalama. Tunapoongea hapa, wale victims, wahadhiriwa, wa bandits, ama bandits, wako hapa na sisi. Wanatuona tukiuza mbuzi, hao yao ilipotea, hao iliibiwa, wako hapo wakiwa squatters, hawana pahali pa kwenda kukula Krismasi. Lakini zaidi nataka kushukuru kwa sababu umeshikilia ile usalama. Sasa imekuwa tuko na shida kidogo kidogo. Tunapoongea sasa, wale bandits ambao kidogo tumewafuruga kupitia serikali yako bado wamekaa wametulia kwa maeneo ya wenyewe. Kuna pahali inaitwa Harabal. Kule Harabal bandits zaidi ya 1,000 wamekuja na ng'ombe, na hiyo ng'ombe ni ile aliiba. Wakakuja sasa kuchunga kwetu au kuchunga kwao. Mimi nasema kwetu kwa sababu mimi kule ni kwa wajomba yangu. Niruhusu tu niseme hivi. Mimi nitasimama na wewe kidete. Na nitafanya kazi na wewe bila kupenduka. Lakini tunaomba kitu moja. Hao watu lazima wafurushwe. Hao watu lazima waende kwa sababu mtu akitoka kwake wamejaribu kurudi nyumbani. Lakini ukiamka asubuhi unapata ng'ombe yako inapita karibu na wewe, lakini sio wewe unachunga. Hiyo sio kitu ya kucheka. Na hiyo sio maisha ambayo tunataka kama watu wa Baringo. Tunakubali ni mzuri, mwanzangu Kamketa amesema hapa zaidi ya mbuzi ambayo tunauza hapa, yeye amesema ni zaidi ya 70. Lakini ni kwa sababu gani ni zaidi ya 70? Yeye anajua. Sasa tunakuomba kwa sababu amekuja ndani, tafadhali, tunataka kuishi Baringo tukiwa watu wote wa Baringo, na kila mtu aweze kuishi kwao na aishi kwa amani, achunge mali yake, bottom up ikuze kila mtu. Mimi nitafanya kazi yangu kama mjumbe na yote tutatimiza katika hii serikali yako. Ya mwisho, Your Excellency, wale ambao wamepata hiyo shida ya kufurushwa nyumbani na kadhalika, tunaomba fidia kupitia serikali ya William Ruto ambayo ni wewe. Fidia watu wajengewe manyumba wakirudi nyumbani, walimiwe mashamba kwa sababu sasa hawana mifugo tena, wapewe mashamba. Na mimi najua waziri wa kilimo pamoja na maji watafanya hiyo kazi. Hivyo polepole tutafanya kazi, miaka 5 ijayo watoto watakuwa wamerudi shule, shule zifunguliwe na kazi ya Kenya Kwanza itakuwa number 1. Asante sana, Your Excellency. Asante sana, Your Excellency. Wacha nami niseme tu mbili tu kwa sababu ya wakati. Your Excellency, nachukua nafasi hii mara ya pili kukukaribisha, Your Excellency, karibu Baringo Kusini. Your Excellency, ukikumbuka vizuri mwaka wa 2018
na wakati tulipoteza mpendwa wetu mtumbe wa kwanza katika sehemu hii, wewe ulikuja mashishi yake na ukaomba your excellency kwamba kwa hii wakati mpaka mtoe mchumbe, mimi nitasimama na nyinyi wakaaji wa Baringo Kusini. Nataka nikushukuru your excellency, ulisimama na sisi mpaka hao wananchi wakanichakua. Na kumbuka tarehe hiyo ya wakati kama huu ya kuhusa mbusi, tulikuja hapa pamoja na wabaada ya maongeo ya wachumbe. Baadaye ulisimama hapa na ukaniita na ukanibarikisha kwa hicho kiti, ukasema nimehitimu. Your excellency, nataka niseme kwa sababu sichapata nafasi nyingine ya kukushukuru kwamba asandi kwa kunibariki siku hiyo. Asandi sana your excellency. Hao watu wangu hawa wa Baringo Kusini tulienda uchakusi, na katika hii hali siasa yangu ilikuwa ni rahisi your excellency kwa sababu ya hiyo baraka yako. Asante your excellency, ndivyo nasema asante. Na hao watu wetu your excellency walisimama na wewe na wakakupatia kura 100%, na hata wamenieleza 2027 wako na wewe bado. Your excellency, leo ni mara yako ya kwanza, tumekuzoea kama deputy president. Leo umekuja kiwanja hii kwa sababu ulikuwa umezoea hii kiwanja kama deputy president ukiwa rais ya Kenya. Hata tukiteresa kusema deputy president sio kwa mambo mengi, ni kwa sababu tu wewe ni mtu wetu. Asante, leo ni mara yako ya kwanza.